3, Limuru 2, si tunawaambia sasa wakati ambapo tuko kazini. Na siasa, wakati wa siasa itakuja. Wakati wa kupanga siasa itafika. Lakini sasa, sisi hatuko hapo mahali ya Limuru 3, sisi tuko katika wakati wa kazi. Na ndio naona tukizunguka tukifanya kazi. Bei ya unga ishuke na iendelee kushuka. Petroli ishuke vile umeona imeshuka. Dola pia ikuje chini, hapo ndipo tupo kama chama ya UDA. Wakati wa kupanga siasa, mtu asikue anababaika, utafika. Na ukifika tutapanga siasa. Hatujafikishwa hapa kwa kuwa ni kama ni favor. Ilikuwa ni siasa, lakini sasa sio wakati wa siasa. Wananchi wanasema viongozi waende wafanye kazi, ahadi ambazo tulipeana tutimize. Hapo ndipo tupo. Wakati wa siasa utafika. Kwa hivyo ningependa kuambia hao wengine, tafadhali, hata ukisikiza huku Kirinyaga, nimewauliza, wakasema kazi ndio wanataka, hawataki siasa. Hawataki kusikia maoni ya watu kuhusu mwenendo ya siasa wakati huu. Kwa sababu uchaguzi hauko miaka 3 mpaka miaka 3 ishe. Wakati ukifika pia sisi tutakuwa tumejipanga na tutarudi kwa wananchi, wananchi wenyewe wataamua. Na niseme hivi, najua kuna vile ambavyo watu wangependa kuwa wanaongea katika kulingana na msemo wa tuseme watu wa Mount Kenya ama watu wa kutoka eneo hili ama lile. Tuseme kazi ambayo ilifanywa sana 2022 ni kutoa hayo maneno ya ukabila. Watu wa Kirinyaga hawana haja na ukabila. Watu wa Mount Kenya hawana haja na ukabila. Hao wanataka kujua kama wakiuza avocado iko na soko. Majani chai ina bei nafuu. Kahawa imeuzwa vile inatakikana. Kama iwe huyo mwenye wizara hiyo ametoka wapi, hiyo sio shida yetu. Shida yetu kama watu wa Mlima Kenya ni kuwa tunashughulikiwa na wale ambao tumechagua. Na sasa ndio kwa sababu nasema ni wakati wa kazi. Kwa hivyo hizo siasa mingi watu wanajaribu kuanza kuleta Mount Kenya, sisi hatuko katika hizo siasa. Sisi tuko katika mlengo wa kazi. Siasa jamani. Wale ambao hawana makao tunawajaribu kuwapatia chakula, ndipo kwa sababu tuko hapa. Hakuna saa hata dakika moja ya kuongea siasa wakati huu. Na niwaambie watu wa Mount Kenya ni watu werevu sana. Wanajua kuchagua viongozi, wanajua kwa nini wanachagua. Na si kuambiwa wanaambiwa. Hao wenyewe wanajua. Kwa hivyo ningewaomba kila mtu arudi kazini, tufanye ile kazi ambayo tulichaguliwa na wananchi tufanye. Hiyo maneno ya Limuru 3, wale wanataka ambao hawana kazi ya kufanya wanataka kuenda tu kuongea, ni sawa. Kwa sababu pia ni haki yao. Unaelewa? Lakini sisi tuko katika mlengo wa kazi, na wakati wa siasa sio wakati huu. Wakati wa siasa utafika. Na ukifika sisi wote tutakuwa pale mezani. Ni adu mahota gweciria adu akere nyagamatire na uge. Injo na inyo moti ugaga. Ithe temperature ya Mount Kenya ndio abagereria goko Kirinyaga. Turaigua kwena arĩa marabanga mĩcemanio. Mena mĩcemanio anga maramĩta Limuru 2, Limuru 3. Ithe mũtimaiguĩte? Marĩ goko kahinda ga kura. Kũrĩa gĩcũgũ makĩhenia mũthe atĩ nĩ makũmũhaicia kĩ? Kĩrĩma nĩ mahaicire? Nĩ mahaicire? Rĩu nĩ mareta na mũcemanio. Andũ aya promise iria twaheanire tũtirĩ tũrahingia. No tũraruta wĩra. Kahinda gaka nĩ gagwĩka atĩa? Andũ marenda kuona atongoria ao magĩka atĩa? Makĩruta wĩra nĩguo mũtũrĩre ũhũthe. No ti kwambĩrĩria mĩcemanio ningĩ ya siasa kũria mũndũ rĩu we ũrarora 2027 tũgathurao na mĩaka ĩtatũ tũtirĩ tũrakinya kũu. Niĩ ndĩrenda kũmũhoya ta andũ a Kirinyaga. Ithe mũtirona ithuĩ twĩ wĩra? Tũtitindaga gũkũ tũkĩũrũra. Nĩ ũndũ twĩ wĩra. Andũ moka metara tũmwĩre kahinda gaka tũrenda kuona mũtu o ũcio ũguo wĩikũrũkĩte ũthiĩ wĩikũrũkĩte. Ithe tiguo? Maguta mathiĩ o ũguo maikĩte atĩa? Thoko ciĩke atĩa? Thoko ciakwo. Thoko ciĩke atĩa? Na niĩ mwandora rĩ mũrona ta ngwĩhĩngĩ.